Karibu katika profile ya Nimen TV, binya subscribe sasa ili unapata update mbalimbali ambazo zinahusiana na wasanii lakini pia na mazingira tofauti katika kipindi hichi hapa cha profile. Tuweze kumfahamu msanii bora ambaye anashikilia nambari 7 miongoni mwa wasanii bora ambao wanapatikana barani Afrika. Naye anajulikana kama vile Slap D. Hili ni jina maarufu katika stage hiyo ya mziki ama performance ya mziki, lakini pia kwa majina yake ambayo amezaliwa nayo, lakini pia ni kama utambulisho wake wa jina la ubatizo ama tunasema jina asili kabisa amepewa na wazazi. Anajulikana kama vile Mwila Musonda, ni mwanamuziki kutoka Zambia. Yeye anafanya muziki wa hip hop lakini pia anapiga muziki ambao unafahamika kama vile rap. Amezaliwa tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 1987. Slap D ni miongoni mwa wasanii ambao anafahamika kama vile King Dizo, jina hili lingine ambalo aliweza kupewa kama vile King Dizo. Kwa hiyo ukisema King Dizo ama Slap D unaweza ukamfahamu ama ukampata vyema kabisa, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao walishawahi kutafutwa sana sana katika Google Trends. Aliweza kushikilia trend sana kwa sababu Google alikuwa anasechiwa sana ama alikuwa anatafutwa sana katika search engine ya Google. Kwa hiyo utaweza kuona ni msanii ambaye ana ushawishi mkubwa sana, lakini pia watu wanamfuatilia kwa sababu kwenye Google Trends aliweza kushikilia nafasi kubwa sana kipindi hicho ambacho alikuwa akitafutwa ama tunasema kwa kipindi cha hapo nyuma kidogo. Slap D ni miongoni mwa wasanii ambao alishawahi shinda tuzo nyingi sana, alishajinyakulia tuzo nyingi sana kutoka mwaka 2006, lakini pia ni msanii ambaye anafanya vizuri hadi mwaka huu 2022. Lakini pia wazazi wake pamoja na kaka yake ambaye alikwisha fariki ndio waliweza kumpush ama kumsogeza katika karia hii ya mziki ili aweze kuja kufanya makubwa na mazuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho utaweza kuona ni kwa kiasi gani familia yake pia ilikuwa ikimpa ushirikiano mkubwa kabisa ili aweze kusogea katika karia yake ya mziki, lakini pia akaweza kushikilia nambari 7 miongoni mwa wasanii bora ambao wanapatikana hapa barani Afrika. Lakini kuachana na hayo, pia katika shirika la utangazaji ambalo linafanya vizuri duniani CNN, waliweza kumtambulisha msanii huyu, lakini pia waliweza kumweka kama mtu ambaye amekuja kufanya mabadiliko katika gemu hii ya mziki, lakini pia na kushinda tuzo ambazo zilikuwa ni za mfululizo sana katika gemu hiyo ya hip hop, lakini pia akiwa kama msanii ambaye anafanya rap. Lakini support ambayo aliipata ama tunasema watu ambao walimsupport ni watu ambao wanapatikana huko huko Zambia ambao ni loko kabisa. Kwa hiyo aliweza kupigwa support kubwa sana na kuweza kushinda tuzo za kutosha sana. Lakini pia licha hivyo, Slap D ni miongoni mwa wasanii ambao ana sifa kubwa sana ya kuweza kujitolea, kwa sababu aliweza kujitolea kuweza kuhakikisha wale watoto ambao ni yatima ama watoto ambao wameachwa na wazazi wao basi wanapata huduma tofauti tofauti, lakini pia hata katika mahospitali mbalimbali ambayo yanapatikana huko Zambia alihakikisha anatoa misaada ama anachangia chochote kile ambacho anakipata katika karia yake ya mziki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliweza kumfanya aweze kubeba sifa kubwa sana ambazo kimsingi watu wakawa wanampenda zaidi, lakini pia na kumsupport na kumfanya azidi kusogea mbele kwa sababu ya kutoa misaada, lakini pia kuonyesha upendo wake kwa watoto ambao walikwisha achwa na wazazi ama ambao tayari ni yatima, hawana support kutoka kwa ndugu ama hawana support kutoka kwa wazazi wao. Lakini pia Slap D amekwisha lamba ubalozi wa kinywaji ambacho kinafahamika kama vile Kung Fu Energy ambacho kimesambaa sana barani Afrika lakini pia maeneo tofauti. Pia alishawahi lamba ubalozi wa Fruitola drink ambacho hichi ni kinywaji ambacho pia kinafanya vizuri Fruitola, lakini pia alishawahi lamba ubalozi hata katika kampuni ya simu ijulikanayo kama vile Itel. Kwa hiyo utaweza kuona ana ushawishi kiasi gani, lakini pia ana nguvu kubwa kiasi gani. Pia Slap D ni miongoni mwa wasanii ambao wana ushawishi mkubwa barani Afrika, na hii ni kwa sababu amekuwa akibeba watu ama akisepa na kijiji sana sana. Kwa hiyo utaweza kuona ni kwa kiasi gani msanii huyu Slap D ama kwa jina lingine King Dizo ameweza kufanya poa ama ameweza kuwa ni mtu bora katika game na industry kiujumla, kwa sababu kulamba ubalozi lakini pia kushinda tuzo ambazo zinakuwa ni mfululizo, alafu mziki ambao anaufanya ni mgumu, mziki wa hip hop ama rap,
sio kitu kidogo, lakini pia kitu ambacho kimempandisha na kumpa sifa kubwa zaidi ni kwamba huko Zambia aliweza kushikilia rekodi ya kwamba ana trend sana katika Google search. Yani pale Google search basi alikuwa ni mtu ambaye anasechiwa sana sana sana. Kwa hichi ni kitu ambacho kilimfanya akawa na sifa kubwa, lakini pia hata CNN wenyewe wakaweza kumweka kama mtu ambaye ni Mwafrika mwenye sauti ya kipekee ambayo imekuja kuleta mabadiliko katika mziki wa hip hop ama rap, na kuweza kupewa tuzo ambazo zilikuwa ni za mfululizo sana kupitia kariera yake ya mziki. Kwa hiyo utaweza kuona ni kwa kiasi gani ama ni kwa ukubwa gani ambao Slap D anaweza kuonyesha ubabe katika gebu hii ya mziki, lakini pia ikampa kichwa ambacho kinamfanya aweze kuwa msanii bora miongoni mwa wasanii ambao wanapatikana barani Afrika akishikilia nambari 7. Niseme asante sana, kipindi chako hewani ni Profile, channel yako pendwa kabisa ni Demon TV. Unaweza ukabinya subscribe button, ukashare, ukalike ili tuendelee kuwa pamoja tukipiana maupdate mbalimbali, lakini pia tukifahamishana kuhusiana na mambo tofauti ambayo yanaendelea katika kariera hii ya mziki ama game hii ya mziki. I hope umeenjoy, lakini pia kubwa kabisa umeweza kumfahamu msanii huyu. Pengine ulikuwa hujawahi kumsikia ama kuwahi kumtambua. Kwa hiyo huyo ndio Slap D ama King Diesel. Ciao, bye bye.